Kwa sababu mpaka natoka Bukoba kuja huku mimi kwa nishaandua matokeo kwamba tunaenda kushinda hiyo mechi. Oh, ikabidi na mimi ni staki nione peke yangu pale uwanjani. Nataka na wengine nao niwahamasishe waje waone kinachoenda kutokea pale kwa Mkapa Jumamosi. Umeambiwa matokeo? Nani amekuambia matokeo? Bibi yangu ana uwezo mkubwa. Bibi? Eh, bibi. Uwezo wa kufanyaje? Ana uwezo wa kutabiria hata unakufa lini, anaweza kukuambia kinachoenda kutokea mbele na kikawa kweli. Kwa bibi amekwambia tayari Young Africa wanakwenda kushinda mechi hii wanaocheza Jumamosi. Bibi ashaniambia mpaka Jumatatu aliniambia Simba amekufa goli sita. Kwenye goli sita wakatafuta waganga kutoka huko Zanzibar, wakafuta goli tatu, zikabaki goli tatu. Kwa mpaka kufika Jumamosi, waganga wao wakiwa wanaendelea kufuta yale magoli, atakuwa amebaki goli mbili au goli moja.